Eustyce. Mdiang'ara. Kukiwa na maji. Kai. Imagine ni mikono tupu. Kwazi. Watu wavue mauruaro. Aya. Pare, wa gesi. Ni ati awe. Aya, ni ndo wa rosho. Stima stima. Yo. Ha, kwa bedroom bio. Kisha. Wa. Ai beti dia bi, right? Kisha wewe stima zima. Yes. Romance. Aya, tukuo tvuka. Yake ajoke. Mapenzi ya kam kwa wigi. Mami alikuja kumbe chuguza. Ha, leo kusika mama penzi kama yereka. Toka wanie. Oh, come on. Mbona kikata? Ebu akalia venye zimekuwa kubwa. Au uoni hivyo? Akanambia leo kia kulia thie bila.